Roman Koga, anatoka gerezani akiwa na azma nzito iliyogubikwa usiri mkubwa. Na ili kuitimiza azma hiyo ya mlazimu kurudi ulingoni na kushiriki mchezo alioapizwa kutoucheza tena maishani. Yampasa awe bondia. Je, ni azma gani hiyo? Hata hivyo anajikuta kwenye wakati mgumu pale askari makini anaposimama kidete kuivunja azma yake. Na kama hilo halitoshi, anajikuta matatani pale inapomfunukia kwamba mpinzani wake alikuwa ni mtu hatari sana, mwenye mbinu chafu za nje ya ulingo. Ndipo anapojikuta akilazimika kukabiliana na vitisho, utekwaji na pambano gumu kabisa kuliko yote aliyotarajia kukabiliana nayo ulingoni maishani mwake. Pambano la kisaikolojia. Ni siri gani aliyotoka nayo gerezani? Na inahusika vipi na yote haya anayolazimika kukabiliana nayo? Je, atanusurika na kutimiza azma yake? Kwenye kisa hiki alichokiboresha tangu kilipotoka mara ya kwanza gazetini na kwenye mtandao wa Facebook, bingwa wa taharuki Hussein Tuwa anakukutanisha na wahusika uliowahi kukutana nao hapo awali, kama vile Roman Koga, Jeff Delit Macha, Inspector Fatma wa Utata 912 na Mark Tonto. Lakini pia amekuongezea wahusika wapya kabisa, wakiwemo Alan Solopa, Simon Bashaija na Mbabe Morandi Gwaza uliyekutana naye kwenye kisa cha Miss Tanzania. Bondia ni taharuki yenye mshindo.